serikali kuu pamoja na zile za kaunti kuhakikisha kwamba wakazi wamepata bidhaa hiyo muhimu. So sisi tunakuja kutekeleza yale labda serikali ingetaka kutekeleza, lakini kwa sababu ya scarcity of resources, sisi tunaingia hapa. Na ni vizuri tuseme kuwa lengo letu ni catalyze development. Tumeweza kusaidia mapato ya wakulima ama members wetu waweze kupandisha kutoka 7,000 mpaka siku hizi wanaweza kupata 12,000 kila mwaka. So that inamaanisha kwamba tumeweza ku increase more than 40% ya mapato ambao wakulima wanaweza kupata. Huu mradi uko na cohesion sana na lengo letu la kuhakikisha kwamba tunakuwa na zile mitigation ya climate effect. Kwa niaba ya county government ya Machakos ambayo inaongozwa na governor wetu Her Excellency Wavinya Ndeti, tunashukuru na tunamsihi tuendelee kufanya kazi pamoja ili tuweze kuchimbia watu maji na bohol nyingi, sababu maji inatajika hapa kwetu. Tunajua sehemu ya Ukambani shida yetu kubwa ni maji. Tunapopata maji, hata poverty ama umaskini utaweza kwenda chini. Na tukiangazia mengine ni kwamba idadi ya wavuvi katika eneo la pwani imepungua kutoka wavuvi